Karibuni kwenye chaneli yangu. Asanteni sana kwa kuendelea kutazama video zangu. Wageni karibuni sana katika chaneli yangu ambayo nafanya masuala ya urembo, fashion na lifestyle. So kama ni vitu ambavyo unavipenda, hakikisha basi una subscribe katika chaneli yangu ili uweze kupata mambo mazuri na kujifunza mengi zaidi kupitia chaneli yangu. Leo nina video kuhusu nywele na nataka nikuonyeshe jinsi ya kufanya lock method na ni njia tatu za kufanya baada ya kuosha nywele zako. Ni muhimu sana sana kila baada ya kuosha nywele ukafanya hizi hatua tatu ambazo nitaenda kukuonyesha siku ya leo, kwa sababu zitakusaidia sana wewe katika ukuaji wa nywele zako, kuwa na nywele zenye afya, zisizokatika, zisizokuwa ngumu wala kukaa kwamba. Nywele zetu za Kiafrika, nywele za asili huwa zinakuwa kavu sana, zinakuwa ngumu sana, kwa maana hiyo zinakatika. Lakini kwa kufanya hizi hatua tatu kila baada ya kuosha nywele zitakusaidia wewe kuweza kuzipa nywele zako unyevu wa kutosha na utakoka muda mrefu ili kuzuia matatizo ya kukatika nywele. So, ukitaka kufahamu lock method ni nini, hizi njia tatu ni nini za kufanya, endelea kutazama video hii hadi mwisho na usisahau kuipa like, kucomment pamoja na kushare. So, let's get started. So, guys, as you can see, nimeosha nywele zangu. Leo ni wash day, kwa hiyo nimeosha, nimefanya conditioner na sasa hivi ndo naenda kutoa ili niweze kusuza hii conditioner and then nianze kufanya zile hatua tatu ambazo ni muhimu kufanya kabla baada ya kuosha nywele. Okay, so this is my hair. Hapa ni zina conditioner ambayo nimekana kwa muda wa dakika 15, kwa hiyo nitaenda kukusuuza and then niendelee na hatua zingine. So, nitaenda kukuelezea lock method. So, lock method ile L inasimama badala ya leave-in conditioner, na leave-in conditioner ni hatua muhimu sana baada ya kuosha nywele. Ni hatua ambayo hutakiwa kabisa kuipita kwa sababu ina provide intense moisture, leaving hair soft and manageable, formulated for damaged, dry or coarse hair. Kwa hiyo inasaidia kuongeza unyevu au kuweka unyevu katika nywele zako na kufanya nywele zako ziwe soft na pia ziwe, yani ziwe rahisi kuzihudumia, yani kama ni kuchana, kama ni kuzisuka. Hii inasaidia kwa sababu zinakuwa soft, inafanya zinakuwa laini, kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata katika kuzihudumia. Na pia inasaidia nywele ambazo ni damage, nywele ambazo zimekatika au nywele ambazo hazina afya, sio nzuri. Kwa hiyo inaweza kurudisha afya nywele na kurudisha pia nywele ambazo zimekatika. Alafu pia inasaidia nywele ambazo ni kavu. Yes, hii inalainisha nywele, inazipa unyevu, kwa nywele zinakuwa laini, ule ukavu unakuwa hauondoki. Kwa maana hiyo sometimes unaosha nywele na mashampoo labda zinafanya nywele zinakuwa kavu, kwa hiyo after kuosha ni lazima utumie hii ili iweze kurudisha nywele zako kuwa katika unyevu na kuzifanya ziwe laini. Kwa hiyo hii ndio hatua ya kwanza ambayo unafanya katika hatua tatu, na nitaenda kukuonyesha jinsi ya kufanya hatua hii. Kama nywele zako ni ndefu, utagawa kwa mafungu then ndio utaapply leave-in conditioner. Ila kama nywele zako ni fupi tu kama mimi, asifai kugawanya, kwa hiyo nitachukua kiasi kidogo and then nitaapply kwenye nywele zangu zote. Nitachukua kichana changu hiki kikubwa. Hakikisha unatumia kichana ambacho kina meno makubwa ili usiweze kukata nywele. Kwa hiyo nitatumia hichi kuweza kuchana nywele zangu. Na kama unavyoona, hii leave-in conditioner inasaidia nywele zinachanika kiurahisi, zinakuwa laini.
kwanza, unakuja hatua ya pili ambayo ni lock method pale kwenye L inafuata ni O. O inasimama badala ya oili. Kwa hiyo ukishafanya leave-in conditioner, lazima pia utumie oili katika nywele zako. Sasa itategemea utatumia mafuta ya aina gani. Lakini mimi natumia coconut oil, kwa hiyo ndio step ya pili ambayo utafuata baada ya kufanya baada ya kuapply leave-in conditioner hapo nywele zako zote. Na kama nywele zako pia ni ndefu kwenye mafuta, hizi hatua zote tatu hakikisha unagawanya nywele zako ili kila nywele iweze kupata hizi product vizuri. Na hakikisha una massage ili mafuta yaweze kuingia ndani vizuri. Na hatua ya tatu, kwenye lock method, LO, tushapaka leave-in conditioner, tushapaka oil, mafuta, na sasa hivi tunapaka cream. Ile C inasimama badala ya cream. Kwa hiyo njia ya tatu ni cream. Kama una bata, kama una shea bata, ndio hatua ya tatu ambayo sasa utakuwa unaifanya. Mimi natumia hii Sealant hydrating sealing butter. Hii ina flaxseed gel, shea butter, ina avocado, castor oil pamoja na asali. Kama una style nywele, hii inasaidia, ina protect pale unapotaka ku style nywele. Kwa mfano mimi nitakapo apply hii, basi nitazifunga nywele zangu mabutu, kwa maana zitakuwa protective na pia zitakuwa ule unyevu ambao umetoka kwenye leave-in conditioner na mafuta. Hii itafanya kama ku seal, kwa ule unyevu utakaa pale kwa muda mrefu bila kuondoka. Alafu pia hii sealing inasaidia nywele ambazo ziko weak. Nywele ambazo ziko weak inasaidia sana, na inasaidia kuzuia nywele kukatika kwa sababu inakupa unyevu na inafanya nywele zinakaa muda mrefu. Ina maana nywele zako hazisitaweza kukatika. Sababu kitu kikubwa sana kinachofanya nywele za asili au nywele yoyote ikatike ni kukosa unyevu. Nywele ikiwa kavu sana inakuwa tu yenyewe inakatika. Kwa hiyo ukitumia hii cream itafanya nywele zikae na unyevu muda mrefu sana, na hivyo kuzuia nywele zako kukatika. Na kwa wale ambao mnapenda kufanya twist out kwenye nywele natural, hii sealant is really good, kwa sababu ukifunua ukipaka hii ukasuka mabutu, then ukija kufunua nywele zako zinakuwa kama zina curl flani, zinakuwa kama zina mawimbi. Kwa hiyo it's really good for wash and go, twist out na style kama hizo. Kwa hii ndo hatua ya tatu ambayo utafanya. Kama una shea butter unaweza kuapply, kama una butter nyingine yoyote ya nywele unaweza kuapply, kama una sealant unaapply, lakini hakikisha ni step ambayo hauivuki. Unapoweza kuosha nywele zako, unaanza na leave-in conditioner, unapaka mafuta, na hatua ya tatu ni butter, cream. Yes, ili uweze kutunza ule unyevu wa nywele zako, uweze kukaa kwa muda mrefu na kuzuia nywele zako kukatika. So nitakuonyesha jinsi na apply hii. Nimechukua kidogo and then nitaapply kwenye nywele zangu zote. Nitachana tena nywele zangu. Nikishachana nywele zangu hivi, nitazi sokota mabutu ili ziweze kunyooka na pia ziweze kukauka, which nitazikausha tu na hewa. Nitafanya air drying and then nitakuwa nimemaliza hatua zangu zote tatu. Ukishafanya hizi hatua tatu, hakikisha na wewe pia unafunga nywele zako mabutu. Kama nywele zako ni za natural kabisa za asili, ni vizuri ukazifunga mabutu, kwa sababu ukiziacha hivi zitakuwa hazinyooki. Kwa hiyo njia nzuri ya kufanya nywele zako zikae vizuri, zinyooke vizuri, ni kuzifunga mabutu. So nimeshamaliza kufunga mabutu. As you can see, kwa nitazacha hivi zikauke na hewa tu, and then yeah, sasa kwa
tayari. Kwa hiyo hizo ndio watu watatu ambazo unaweza kufanya katika nywele zako baada ya kuziosha, inaitwa lock methods. So hakikisha haukosi hizo watu watatu kila baada ya kuosha nywele zako, ili uweze kuepukana na matatizo ya nywele zako kukatika au nywele zako kuwa ngumu, nywele zako kuwa kavu au nywele zako kuharibika. So hakikisha kuanzia sasa unafanya lock method, kama una nywele za asili, kama una nywele za dawa, nywele zote zile ni vizuri sana ukafanya hii lock method. Natumaini utakuwa umejifunza, utakuwa umeelewa na pia utakuwa umependa hii video. Tafadhali kama umeipenda usisahau kuipa like, usisahau kuniacha comment, uniambie kama wewe pia unafanyaga lock method au utaanza kufanya lock method. So niambie chochote hapo kwenye komenti kuhusiana na video hii, na usisahau kushare pia kwa ndugu, jamaa na marafiki, na kwa wale ambao bado hawajasubscribe katika chaneli yangu, tusisahau kubonyeza hapo chini kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Usisahau pia kufuatisha na alama ya kengele itakayokupa notification kila nitakapokuwa nimeweka video mpya hapa kila wiki. Asanteni sana kwa kutazama hii video, tutaonana katika video ijayo. Bye!